maana mbeza maana teke maisha mako mwonde hakuna mtu wa appreciate ndio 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 maskini kwenda ndio maskini ndio maskini Deke, Bwana, welcome back again. Then you are Rigby TV na tuna Kims Online Media na umonde ukamba huo then you onga manondo kila chakunwa kiamba onekana yaka twambizi na ma Austin nikaenda ola e Austin tu pia tukengale kwa yake kasolo yes. Kedi andu akamba tu amuke dia yesu ni musio itwe na show nene muno ba ngomba TV ndo na mudabise ki ukamba ba ikiseze ta ngomba TV ene TV lese sana akamba kana wazeta wewe chago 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 wo zora ba nguiti kila o ulaisi nande kwa debate kila na kwa ni wake tuli mana juto kiseze kwa na ukiodi akala singa quick woni hata ene yo mundi wiki tata it is my first yani nindi nande kwa newa yani nindi ndeta mbeza sia mudia mwaini bokembea sia kwebo ekele ofi andi banzi ndambia kwaza namba kwebanga oh ndera lakini ndine za kwaza nenda zwe si bangetwe lakini ndine lazima mumundu wake lazima nundu wana kabangwa ona ngoza we mwana kapare we mundu wana ikita ngulo ngwalo ndine ndera leko tukadia na kala singa ndine za mwe suni ya kind nenda kwe kwa ngota eti ngwa ni ataya yitwa ataya haja mbene pesa mingi sana ndine ngwa miongweli na kenda niona wewe kire ni ambaza sian twambe ngobia kiti tatu good ndika hewe iwe sio mudho wa asieto tuke kiatu mati kiza kili tatu 3000 isiwe sana ngili da kula zia iko chama aki tatu hey isiwe kili tatu tuke ba ngili 20 ngili hiyo kazi 20 sio kasi sana si ngili 26 tala kasalo 26 tuka mo buto ngili 5 ngili 5 si ngili 31 yes ngai na uvinza ubibe na kaswite kaba kwa IC weather ke sawa wala na kabita ni gwa nyamondo ni gwa Stella gwa ndia gwa Stella mengele kato kingali gwe ngi mama sekete wanda kiti ono masekete wiwi tata ne savio sho ndia kuno ma sho yenze omo no na tongi ngai mubea e mundu hesi masekete aka nena na ndike tonga hii ndike ndike kula dia kumaza ndike ne yaloka we ando maza ni nyengo kulita chakura Nuga beno ne mwana uga ne gwa stele nga de ode mwana e. Okay, ga itu choke ba. E ka itu choke ba. Ndeke. Sho ya kuya mbe. Ye ili ata experience de ili ata TV ne. Yani ndo on baka kisungu dizi ona se live. Wo la host no. Ninye. Ai. We co host. O ne kwa co host. O kisungu li. Ere la ke on Friday. We ai. Ninye ni naoza. Nduke bwe. Nikila uyona ne kwa kale kero bako to ninye ni. Ke kiwe no ninye ni first time ambo. Ni wisi mu no mwalimu ni wana bukwande ko bona kandi ke sindu dile eta u. Ambo ni. Eh ya bwe. Ko confident. Ai. Masekete ngalikuwa ya kwako. Show ye ili ata. Show ye nzeo. Even mashabiki wanaweza wakasema. Ni show ye loyelwa no kamba wo on the pure ukamba wa ungama. Na wo kamba ni watambo kabisa kabisa. Hii ni ngomba o itatu. Sia ukamba. Na ni siasia ye dia ngongo monte. Ngongo ni siasia ukamba. Aini ya inemeana? Eli. Kaselo. Ndeke. Oh ina mazakete. Unaya zia hivyo? Ni sia hiye. Tuasalo tunachete leli. Di tu ndo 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 lakini ndo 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 Kasolo ndo okay. Kasolo ndo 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 very successful show ndo ndo sawa. To expect ndo ndo fans show ndo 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 mwaki ndo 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 Na pia na ngoi mwe. Okay. Na ile tuya tukiete andu ta andu mena nguma na andu ala tu. Na wewe mwanzo mkuenda kwetu. Tuambe kwenda sweet Peter. Kana kidhungo. Kana kidhungo ra. Kidhungo. Ata sweet Peter. Tu aja ra na nguma. Tutakenda tutakwa. Tunaitwa na kwa nguma. Masele ma famous. Kidhungo ra. Ukashoe. Andu ingine ni sinema ya Michael. Kana niko.
Sio that asiba ndazi wa okay katiboi ri wa bana ni galote with it yo makambanye thuko makamba sinya ndi wa bana kiti thoko lakini chometo munda nayo waandike waendete nake Dubai push shit bit ayendie ndawia oh kama ndo mbute de email na mbanga kwenda hiyo mwiti anani babe ko ini nimekuita maloka aingi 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 ayeba imo ndo utakao kaba ngai eta tiba o wetana ngera na yuzi ndo tuma wa sita tu akuitwa mweta atoje Dubai muendelee kuna yemo sita tabani maki mana shadaria temo mana mabash ona nyeke ndege choni hapo choni hapo tie mweta ni mtu hapo kuna show tuko waka wa life yee ngoro waka wa dance shit pita wao kena live ninge loela unduma binoela akena live na kasolo ni waka tano ninge loela ka mweta ngeza bai akena na kasolo ni waka tano okay daya sio kwa washa noba yako ina shadaria monta Shadari yake mwake to anegiri 50 na kina cho negiri 50 wali kati ya bedroom cho negiri 50 ndenda kwa tambe kana nange wasi ya Sweet Peter tusio kengale kwa yenge ju show yenyu yetwa nduani mana nene hethi ani nduani si nduani ndi si nduani ni si nduani ndi ko kamba andika wa the same sum nduani spelling si yake nduani no ndo mwana nduani ndie sene nduani okana nduani sio ni nduani okana nduani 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 ndu ndu eh ndi undu nduani eh nduani andu munde ndake ni metele muno megwe kila kisungu chaku na munde twino na wina na kisungu no last month nge uya wapa ndaye ya this is job arano kongea ningu nanga nina ku respect you ya nundu nondete ka mtu ndio respect kisongo ninye respect you ya alafu ba iko amundu munene wina mauta so you must respect the anointing must respect the anointing okay ando ingine nize kulo ni metelete au yumwe nangu atani omwe atatu eto expect worthy or worthy woke mwine madina wali tinda na mwana wa mande ba ni celeb na ni kidi kwa nabina nagu tokena maseketa bena azamina hi aine akona na mwana e ngona na nyako tu wena mazekero la monene no katika wathi ni yanga ninye ni celeb babona ukamba ni wa mwa bai kidekedo ukamba ni wa mwa na mwana ke na musona sua yonje katambanga na ya mbanga tu aya shashone yake na mwambesha susu yimwa na buba na mwana ke na munungesha nyato munungesha eh ya ene nganga ndio munungesha kitaka sura yako ya padhi ni nzomu ikame ndo mwana nganga na kasau mwana munungesha Kiona tona na nacho no mutulo no ba no ba ndoza no ba u mutulo ndoza lakini kwina ukote munene bongo aweza kwanza ya wali na kitu cha viewers yuki lakini uto nonzida ne yandaga ya mudanga ngatitinga nanga titingengenge ngatitingengenge ngatitinga ngwangwa ok tu emwete batu mudhayo nje ayolile ayolile twa mudhayo yuki adia post ka ya mbozi ya mboko na songa bangi ya kila kindu ena kindu aje ni zonga bless me asonga pangi da kila kindu na kina mucha bangwa na kina bangi tu tonga wazi wa ndi zi cha cha bangi tho ndi zi na mema banga wa moka matu makoni kandi zi cha ndi sa ndipo mondo songa bangi da ndo tumana wa kila kila na tana ni mashabiki ni maamuanesa na kasolo nondo ni media ta museo ale cha we asia tiko ne kula kwa za media to na ta nguma na namusi anamu si akono na namusi akono na namusi akono na nondo ndekende da usindwa Sioni. Nisa kupanga ndiosa kikombe. Na nishoni da dukapo. Kuna nanga na taka 5. By the way no musumbe. Ni mondo anda mondo. Kwa ungeti hapo. Kwa hata ungeti ono ni fight ndi wa class jangwa. Kulana ya maneli sati yamba huko kufaa tuana na. Musumbe kiambe na. Kuna ngali ya kala yatiwa. Woi bridge mololongo. Kuku ya bingo kama bati. Yatiwa mololongo. Ndeke ndeto ya mudhi tuminukile ile nondo nendo molecha. Ni tunge anga imobea. Unena kindu kikawati ya. Nani ya wainaza 2024 nenda siendo zawe mwana ni ya waviuzu na sino zao nende na usiona ngwa nikile zao ningwa tiyewe ya na ndema ni kama marafiki yao utakasema marafiki wangu nundu ina indu ina muona anga mtu ila ndu unamwita hata yani na kila ndiki zero kitoko sio ndeka na to na kita na muona ndi sikulau ngegwa okwa na kama anda mwa kwenda kwiki yaro bathi wa take yoba wisi mambia mabwa alasia oka Ana ndang malo kan dia sama nanti ke earphone. Ndeke nake pe no kan imu ndeke di mwana na amu di bono wao. Kwitu kita mesti aja. Kwa kita mu ke kwa. Ngatwa mabi kan. Magi to tanda nake. Niki. Mudi ulo ni tio ni tio kan no tio ke. Ye jas ngondeke. Aga na kusia ayane kiro jere kindo strong kibi da kwa ni kindo.
I want to appreciate Ndeke. He's a friend. I love him and I pray that ngai no sustain bango mbao to dokume na kila wakana together na ke mwambie sio ikeza yakanije mwa kimodembo kabisa kabisa na ayako na ya mzee mbao ka kenaza eh kitimo ona na na kwa mdeni wa askaro ni laika eh kabisa kwa kama au kikai ni mono so ndio mbao ka kenaza So na kila ndo mabwa ningwa tano kamba pia ni twasatu kiwangale mauta zipora twiki mauta treki wana mbingi mama mungu mama afrika na watu makasa mu mena mengere mena tuma lakini mundui mekali kizao matre bisengo matre meambesa kila kingine ndo malika na tiadhi cha ndeke taliki 10 tituka mu support 310 yola mwana ambi ngombe anenge twe ruto 310 Tukoka kutukoka chadini chaku utumandie mia kina ndukatwika ngade sio lamwe kana chama hiyo ndivyo kukua ka radio kana kana wana we better not about kumanda me hiyo ma adhimi ni boita kia tuna Kelvin mzao na kia Kelvin mzao watu ndakia ICA Ruto no dhowete ngombe mukaka sakwa ai mukaka mukaka sakwa mukaka sakwa ni wake the eh pastor mukaka sakwa atuke ni mukaka Ruto so andu asimoka na hiyo yo na uloka uloka indipreta kisungu kana mali mwa kisungu aje nyashini mundu mona ngai nyashini no geta obwa kisungu ni ane cha ne no ndu pa bege kamba no njiti ka kisungu inge aina kisungu ndu wala mategwa mosoma nda mosu mbiye vende kesi umite Saudi Arabia ngai ndeke si ilangi to landi ni to wandekea muzanga lazima boke ngaba na mama za kwa bina city ako oka ni ni sawa ka goke wo ndeke nda ondoka ndeke ni yenduka we would love you and we appreciate Ricky B you're doing a great job na pia kama na kaka itoka kuitwa Kim's Media Kim's TV and must subscribe Kim's TV ile nyingine na kuendosi na maono yako demasio sure tuone na tamoka kana Kim's Media akaamba tu support kama na kuitwa Kim's Media tuka support kama na kanini kama na kuko na yamosio na Ricky B ni mbendo akakwa atelela alange magodo lama kuitwa nimebanga tela bandi alange oka oka ndoke Mano mami natia kimeitwa hii. Ndimeibata. Ne. Mundo gwa rina dina kanza wa muluko. Sutu manu yamo. Tikana ina mo. Mai naku. Eka dimino kile ile eta wa scratch and then ndi mono ambite ngaya mo mwito mundi. Uka baka scratch. Koka. Koka baini. Ane onga melaga. Ndibite. Ndanu sa. We kawazi wazi ne jao. Kwa kawazi wazi. E ona nambi no zonda bya wazi wazi jao. Tikaza muka tilawai. Pe mwana eta wo singa. Ndero wasi wasi. Kaza muka tilawa katilwa rati 5. Okay. Nisi chao kaluki katilawa. Tadato miangazi. Nikone na atabasi. Kwa yu majangazi yevu ni ya mwono. Okay. Tu mengalegu yesu. Wambi ya uwe wile ni hata masikete? Masikete ni ya kwa wawadhi. Wani introduce ye katika music. My first song yata wa wile dhavu. Ni wawa ndede si studio na rekodi masako. Okay. Hati mwana agasolo. Okay. Kwa mwuzo kwa? Ni mwezo mwezo kwa agenda kete yumi ete ko mwende kene wa kae wa because ni wendu kana timone lakini ambi enda kwese no mwezo ka kande kya ni eh twacha tema musi oh yunda kete yumi ete ko mwende asa no wito ndie so peta we na no mwe ete ko mwende na kumajo kino mbeta no honesty ni connector no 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 ni ngo wa ndeke ango wa myao ni nye ango wa kugumo mwende magoma ni yeba ni Deke ona e kata mundu ndasiwa keno ambela nunda kambela sia kwa sionde sia ya kwili angua mangazia no tiendezo sia nguma baabendeke ndi sasa nguma na mundu akisoma bana zeno kunengie ndembo no nengie ndembo niwo nienda kutabia mundu ambelia soko ati bwandu ugo nikasikiracho niwo ndeke na bali genga na ni kuya mosi na bali genga na no kana neno ndeke ko bendi ma ndo aiti mona na sote ya mundu basi kini ndeke kawe kwa kasoma
Platform tu amunenga speaker sito tu amunenga speaker sito na tu amunenga microphone ido ndeke tu amujie yake wanza juice wete handu na ndeke ni wadingi thiyo andu momba na matu nengo kindu na masekete amujie maana tano na kiwanza tu hivi maana ro mbesa nyandikia maana zato no mbane ndane nede wane si andi yake tebe maana tano ya menge na tuonge maana kai waina mwezi ndato matumbe maana mbesa maana tete maisha makwa monze hakuna mtu wa appreciate nende andele nyenye Please, Deke. No, no. Deke, what's up? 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 What's up